Unaweka risasi alafu unaanza kushoot. Hebu ni describe tena. Hii ndio gun. Hebu assume ni gun. Unaduaje? Unakoki, alafu unaweka ridhe, alafu unadush. Na wasolianga kupitia makaraga. Makaraga ni nini? Mabuda. Wengine tu anakupatia pesa nusu. Kuna wengine wanakukausha tu hivyo na kugonga, wanakuambia mimi hakuna kenye nakupatia na kugonga hapo. Sasa unaona aibu ni kwako, pia unasikia aibu hapo. In 2011, international and local media extensively covered child prostitution in Kenya. But 8 years later, nothing much has been done to curb the vice. I have come to Mukuru kwa Njenga, a slum in Kenya's capital Nairobi, to speak to a group of young boys and girls engaging in prostitution, drug abuse and distribution. Baba mambo. Poa. Kona miaka ngapi? 7. Unadoingi nini? Nafutanga mleni. Mleni nini? Mlei. Gam, enye ukivuta, yuisha haraka, yani ukifungua, yuisha haraka. Unaweka kitambaa, alafu unafanya unaona ile kitu ya mafuta, unachukua unafanya hivi, alafu unaweka kwa mdomo. Unaanza kuvuta, Hiyo ukawia how long? Ukivuta inakawianga how long? Siku 2. Haya, serious? Unaitoa ngapi? Tunanunuanga. Wapi huko? Kampu. Kampu. Unaenda unawapea do wanakuuzia. Do unatoa ngapi? Do na chesh. Chemba, maplastic. Alafu nikisha nunua. Tunajificha na madogi alafu tunavuta. Ushatumwa na mtu mbaie? Watu wangapi hivyo? 7. Watu wa 7? Wende unawabaia? Yo wangado ngapi hivi? 25. 25 bob. 25 bob unatoka kuuza plastic. Serious? Mama kama ana pesa, tunachemba. Kokota tuma plastic. Aleta pesa. Tunapika. Uliona gani wapi? Hapo. Pale kule room ile nyumba nilikuwa naimba. Alikwambia gani ni ya nini? Unakoka alafu una shoot. Unakoka. Kukok ni nini? Yaani ukitu ya mbele unafinya hivi. Niko hivi unafinya, alafu unaanza unaweka risasi alafu unaanza kushoot. Hebu ni describe tena. Hii ndio gun. Hebu assume ni gun. Unaduaje? Unakoki, alafu unaweka ridhe, alafu unadush. Alafu unadush mtu. Ulikuwa unadhani life yako itakuwaje? Nzuri. Aje? Yaani vila la wadosi wuka hivyo. Aje? Aje? Nikunywa soda manini. Sisi huko tunaendanga hapo tunasimama tunajiuza. Tunapatiwa kitu kama 500 kama mzazi kama ana pesa. Kwa pesa tunaenda tunatumia kujumisa. Sasa hii sina baba. Babangu alipass. Sasa ndo nikaamua niende nisimamenge hapo kutafuta pesa ya school fees na watoto kuwalipia kuwalipia shule. Sasa ndo maana nilikuwa naenda na nasimama huko hivyo. Unakuja mtu anakuja na kuchagua. Unaweza enda shot 3, shot 4 na depend tu. Kama mtu amekuja kuambia nataka shot 2, nitaenda. Kama ni shot 3 tena 500. Shot 3 1K. Nategemea na shot 5. Mara yako ya kwanza kupaka. Ukienda hapo ulifeel aje? Nilikuwa nasikia vibaya lakini ilibidi tu. Nilikuwa nasikia yani mwili yangu. Nilikuwa nasikia aibu. Naogopa hata kutoka nje. Unatumianga CD? Mimi natumianga CD lakini mtu mwenye mwenye tushaifanya nao mimi yangu ijai bust. Ijai. Hauogopangi inaweza bust? Naangalianga. Huwa naangalia si mimi ndio nimvaisha nione itabust. Kuna wengine unaenda nao wenye wanakusemea au sponsor wanakuambia twende, wengine mmeenda hizo shot anakosa kukulipa. Kuna wengine tu anakupatia pesa nusu. Kuna wengine wanakukausha tu hivyo na kugonga, wanakuambia mimi hakuna kenye nakupatia na kugonga hapo. Sasa unaona aibu ni kwako, pia unasikia aibu hapo. Ni do ngapi ushai make more?
dawa moja tu. Hiyo siku moja ama short ile? Short ile. Unafanyia nini? Napatia mamangu, anabai food, ama sometimes kama watu wamefukuzwa shule, hiyo anaenda na walipia. Unaona? Akuulizi do umetoa wapi? Sasa siwezi mwambia kwa sababu sasa unaona. Nasikina sometimes hata niache hiyo job, hata kama ndapata kama ni biashara ama kitu yoyote tu yenye itanisaidia. Nilikuwa nataka kuwa doctor. Alafu sasa ile saa nikaachia shule hapo, sasa sikupata nini ya kuniendelesha kwa masomo. Sasa ikabidi tu niache. Wasichana wadogo wenye wanafanya hizi mambo, ungetaka kuambia nini? Wasi nini? Sasa yenyewe kuna ugonjwa, waache. Kama hata kuna kitu kingine kama wamepata tu palipa kusaidika. Kama wanaweza pelekwa shule wapelekwe, wasome, waache hiyo nini kujipaka. Wasikue kama sisi, yani wasifanye malaya kama vile si tu nini, lakini si tu kupenda kufanya hivyo. Wewe unadu nini? Kazi yangu. Mimi ni black army, ni tafuta tu mapulanga. Nenda mstiri. Mapulanga nini? Maplastic. Nenda mstiri na kula zangu tu. Nilibonda tukio kama chungu. Ulinisho kitambo ulikuwa unauza hizi mandomo. Ulikuwa unauza wapi? Hapo. Grao. Ndo ngapi hivyo ulikuwa unapata kwa siku? Grao 5. Mimi nanipea 800. Ukimduia job. Kwa nini uliacha? Nilibambwa. Kaepa. Mimi ndo nikabaki kwa ngora. Sasa alikuwa nataka do na mimi. Hizo do nilikuwa nimeuza, nilikuwa nishampatia. Majina naitwa Rehema Mwikali. Niko na 29 years na niko na watoto 5. Mtoto wa kwanza nilimpata niko na miaka 14. Shule nilifika class 8. Sikuwaga na fee kwa sababu nikachanga shule. Na wasolianga kupitia makaraga. Makaraga ni nini? Mabuda ndio kwa chedo, ndio kuja usaidie mtoi wako. Unaweza pata na ubuda sengine umedozi na yeye akose kukupatia hata do na kupigia vita mingi sana. Ukidozi nao unapata ngado ngapi hivi? Maybe ukienda na yeye maybe venye tu mmeadiana mingi hizi pita sana, maybe 50 ama 100. Nikamnayo sasa na baya watoto wangu hata kama ni choma ndio iwatoshe. Ndio sababu sasa watoto wangu juwezi toshikana hiyo 50 bob. Wanaenda wanachemba, wanajichembea, wanaletea wale watoto wengine chakula wadogo senye nimelala nikiwa mlevi. Unavuta? Ni uchoma. Hiyo kusaidiaje? Ile ndio nipoteze mawazo ya kuona wale watu ndio ni haso. Ukienda ulale nao alafu hiyo mawazo. Hiyo mind isinibebe kama nisione ni kitu kubwa, yani naona ni kitu ndogo. Watoi wako kushai watu mapombe au watoi wako wakuletee? Hadi fegi. Wanajua kwenye watatoa? Life yako ulikuwa unataka kufanya nini? Kama naweza pata tu job ya salon, ningefurahianga sana kwa maisha yangu. Unajua kushuka? Najua kusonga. Kama muongezo, piece, kuweka blow dry, chemicals. Ni venye watoto wangu wanaishimisha mabaya. Ndio sababu na kunywaga ndio mafikira iishe. Niache kuona watoto wangu wakiteseka. Unaona hizi vitu zenye unafanya zina affect watoto wako aje? Zina affect sana juu watoto wangu wanakasirikanga mpaka wananiombea niache. Kama juzi nilifika kwa mlango akanikalisha chini akaanza kuniombea. Wakikwambia wanataka Mungu anitoe kwa mashida, exchange life yangu, niache kukunywa. Ulifilaje? Nilisikia vibaya sana na nikalia. Nini unatakia watoi wako? Nawatakia maisha mazuri. Hadi nikiwaona nafurahia kama wale watoto wale wengine, watu wale wengine. Kwa majina naitwa Amos Omondi Abongo.
Mimi nimekaa kwa hii kijiji as from 2000. Nilipata kama mambo zile zinaendelea hapa kwa hii kijiji, zingine haikuwa inafaa. So nilianza kutrain vijana wadogo, mostly mpaka wasichana, na kufikia mali niliona ya kwamba wengi wao wanapotea, wengine hawawezi hata kumaliza shule kulingana na madawa ya kulevya, wengine wanaingia ukahaba. So kwa ufupi nilikuwa naona saa zile wamechukua muda yao mwingi kwa kiwanja, wanatoka kama wamechoka, sasa hawawezi husisa na hizo mambo yenye walikuwa na wafanya kwa kijiji. Some of them unaweza pata hawana hata mahali pa kuishi. Ndio nikaamua ya kwamba niweke hii nyumba, wale ambao hawana mahali pa kuishi wanaweza rudi, wanaweza kaa hapa, and most of the times that zingine wakikuja wanapata mahali ambayo wanaweza fanya nini, wanaweza kaa. Our CBO based organization inaitwa Mkuru Talent. Ni sisi chapter. Kwa hii kijiji kuna pia pressure, yani unakuta kuna group tofauti. So saa zile wamekaa pamoja ama wako idle somewhere, unaweza kuta kama wanaingia kwa hii tabia kwa haraka sana. Kama tunaweza pata mali, tunaweza jenga kitu kama resource center, because some of them hawana hata mali pa kukaa. Unaweza kuta watoto wadogo wanatembea. Kama tunaweza pata mali tujenge, tuweke kama resource center, inaweza accommodate, because saa zingine vile amekaa nyumbani, saa zingine anaweza hata toroka, wanaweza mama saa zingine hayuko. So tukipata mali tujenge, tuweke resource center yenye wanaweza kaa pamoja, inaweza badilisha maisha ya watoto wengi kwa hii kijiji. 1 2